Nisikilize brother. Mimi siwezi kumpiga Naira. Kwa sababu sina mahusiano na yoyote ya kimapenzi. Tuonane siku moja nikwambie picha halisi, lakini ukweli ni kwamba ni ndoa inanishinda. Sofia mwanangu, wewe ndio kila kitu hapa ndani. Mimi nakutegemea wewe. Wewe utachokifanya ndicho ambacho mimi nitakiangalia. Kwa hiyo hicho ndio kinakufresha? No mama. Yaani nashangaa kwa nini umepanic hivyo wakati hatuna mahusiano mimi na Michael.